thou shalt spread abroad the west and the east and the north and the south, and in thee and in thy seed shall all the families of the earth be blessed. All promise in the world. So guys, today we come to work. We need to believe on God. We need to believe on ourselves. Trust on each other. Listen to the instruction of our leaders and work hard for it. Because be hard working, nothing cannot come easy. Play ball up, then I swing on this side, the speed. Sindio, pick up, pass. You force him to play ball up, back up. So he chop out my knee. So, see, I flick. Yeah? So make sure kila time you cover, you enter naeju. Enter to naeju, don't foul, cover. You mungine be the last one. Faster, na better. So, tuko na option ya silly, of which silly, uonge, pick up kwa box. What is necessary? So, tunakutumia wewe on the right side. Tukitafuta kabla inside. Unduso, it's not my nini kuita. Cheza na unduso. Hizo mistakes tunafanya. Gattuso, primary role yako, defending. Wakipiga long ball, you hit the ball sapa. Second ball, nino, na nani, play faster. Tukienda ku attack. Goalkeeper, passing yako now must be accurate. Usicheze na mimi, play your game. We'll be right back.
game imekuwa poa. Naweza sema first half alikuwa tumeweza kuchangamuka, but in the last 15 minutes wachezaji tumeweza kujipush kutoka huko nyuma mpaka mbele. Sawa. Kwa majina full ni? Kwa majina naitwa Abraham Dao Mundi. Ndio. Sawa, umeanza kucheza ball lini? Nilianza kucheza ball since I was 9 years old. Na ni clubs gani umechezea so far tangu kwa mdogo hadi point umefika sasa? Clubs so far nimechezea ni Susa Academy yenye iliweza kunipea platform nikiwa kwanza mdogo, amenigrowisha. Then after hapo nikaweza kujoin Kenya Police. Alafu hii transfer window hii ya mid season nimejoin Kenya Black Stars, Kibera Black Stars. Sawa sawa. Sasa wewe ucheza position gani kwa ground? Mimi ni striker, center forward. Na ni nini ilikumotivate sasa ukakuwa striker? That particular boya. Nilikuwa nimegrow nikimwona akicheza ball, akifungia mabao klabu yake ya mtaa na pia timu ya national team. Ndio mimi inspired mimi kucheza ball. So Kenya locally na internationally ni ma players gani you look up to? Locally sasa so far ni Olunga, na internationally ni Ronaldo. CR7. Sawa sawa. Sasa umejoin Black Star, ni game yako ya pili, umefunga bao moja kali. Last week ulikuwa umenichapia that kuna vitu zilifanya ungeweza funga. But sasa hiyo opportunity tumeipata, umefunga moja, ingine ulikuwa umefunga but ilikuwa imerudia offside. Plans gani uko nazo hapa Black Star na una target nini? So far kwanza ni kuhelp team iweze kutoka huko chini kwa relegation zone, hiyo ndio my first aim. Alafu kitu ya pili niweze kufunga at least 8 goals kwa hii zi games zenye zimebaki. Ah okay. Yes. Sawa sawa.